Na mtazamaji, siku moja baada ya mahakama kumuachilia huru na kwa kumuondolea kifungo cha ubakaji kilichokuwa kikimkabili Julius Wambua, hatimaye ameachiliwa huru. Wambua aliondoka gerezani Kamiti baada ya kulipa dhamana ya shilingi 1,030 akiwa mwingi wa matumaini. Na kama Hassan Mugambi anavyoarifu, Wambua anataraji kuanza maisha upya akiwa mwingi wa msamaha kwa waliomkosea. Machozi ya furaha yalimbubujika Julius Wambua alipoondoka gerezani. Kwa mara ya kwanza kwa miaka 10, Wambua anaonja uhuru. Miaka 10 ambayo ilisalia kwa maisha ya madhila baada ya kusingiziwa kumbaka bintie. Jana ni jahanamu. Na ninashukuru Mungu wa mbinguni siku ya leo kwa sababu ya kulitoa jahanamu. Wambua hata hivyo amewashangaza wengi na hatua ya msamaha aliondoka nayo baada ya kupokonywa miaka 10 ya maisha yake. Mimi hao watu wote nimeshawasamea kutoka mbindi yangu toka simwende. Hata hivyo, japo anashikilia kuwata samehe aliyekuwa mkewe ambaye alipanga njama yake kuwa ndani kwa kumshurutisha bintie kumsingizia ubakaji, anasema kuwa lazima kwanza afike mbele yake na kukiri makosa kabla ya kumuomba msamaha. Naye aniombe msamaha, lakini mimi nimeshamsamehea. Japo maisha yake yalikuwa magumu sana gerezani, Wambua anashikilia kuwa alipokea mafunzo ya uundaji wa bidhaa mbalimbali kutumia ngozi, mafunzo ambayo anatazamia kutumia kama kitega uchumi. Na pia nashukuru channel ya Citizen TV ikiongozwa na Lulu Hassan pamoja na wenzake, kwa sababu walinitembelea jela kubwa yetu ya nchi ya Kenya inaitwa Kamiti Main Prison. Na tukaonjiana na akasikia mambo mengi yale nilimwambia. Baada ya kesi yake kuamuliwa hapo jana na Jaji George Odunga kutupilia mbali kesi ya awali, ushahidi uliotolewa dhidi yake hapo awali pia umefutiliwa mbali, huku kesi hiyo ikitarajiwa kuanza upya. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.